kuna nyimbo ingine pia nimetoa katika kanda hiyo ya kwamba sitakufa nitaishi. Na hiyo nyimbo haikuwa rahisi. Maana kuna wakati nilienda mahali. Nilipoenda mahali ikawa ni kipindi kigumu, yani ilikuwa ni maeneo mazito yenye yamezingirwa katika hali ya ufalme wa giza. Na shetani akawa amepanga yake. Lakini ashukuriwe Mungu, maana kumbe Mungu yeye jinsi anavyosema yeye anatuwazia mema na ana mipango mizuri kwa ajili yetu. Na nikawa nimeenda mahali katika huduma. Na hapo tulikuwa katika hiyo kanisa, tulifika masaa ya jioni. So wakati wa jioni, kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo, nikawa nimemwambia mchungaji, wacha ni safishe hizi nguo kidogo ndio sasa niweze kurudi upande ule mwingine tukunywe chai ndio tuingie revival masaa ya jioni. Kumbe mahali kuna hiyo tap ya mfereji katika hiyo kanisa, walikuwa wamechimba shimo la choo. Na wakati nimefua hizo nguo za mtoto, nikienda kumwaga maji pale ya hizo nguo, niliweza kutumbukia katika hilo shimo la fiti 13. Na haikuwa rahisi, maana niliweza kupata majeraha. Ukiniangalia kwa uso upande huu utaona kuna alama, maana nilishonwa. Ukiangalia ile jino kuna mahali lilikreki kidogo, na mkono pia ulivunjika na mguu kwa sababu ya kuingia pale, na ilikuwa ni giza. Na upande huu mwingine kulikuwa na taa, lakini huu upande wenye kulikuwa na hiyo tap hakukuwa na light. Nilikaa pale kipindi, nikaanza kumwomba Mungu na kumlilia Mungu nikiwa pale katika shimo. Mume wangu na mchungaji yule alikuwa amenialika, na wale wageni walikuwa pale, wao wakawa naendelea tu na chai pale sitting room. Bahati nzuri mzee mmoja akatoka pale akamwambia, mimi kwa sababu nimekuja na baisikeli, washa niende naye nyumbani, ikifika usiku nisitatizike kusukumana naye. Akirudi ndiye akanisikia nikiomba pale kwa shimo. Namwambia Mungu nikumbuke hata katika hii hali. Sasa nasikia tu kama maji yanamwagika. Ndiye akaenda akamuita mchungaji akamwambia, mchungaji, kuna mtu anaomba kwa shimo. Mchungaji akija kia, apiga tochi. Yaani hakuamini. Haikuwa hali rahisi. Nikatolewa pale, nikapelekwa hospitalini, nikaenda nikashonwa hapo kwa uso. Nikawekwa plasta kwa mkono, nikaumia. Lakini nashukuru kwa sababu nilitoka pale hiyo Jumamosi, nilijikaza kuimba lakini sikuweza kwa sababu nilikuwa kiimba pia damu zinatoka. Lakini nikaendelea Jumamosi, Jumapili nikajitia moyo, nikarudi nyumbani. Na niliporudi niliweza kukaa kwa muda nikapona. Na nilipopona ndio Mungu akanipatia hiyo Psalms 118 verse 17 inayosema kwamba sitakufa nitaishi ili nitangaze wema wa Bwana. So nyimbo ikawa inaimbwa ndani yangu ya kwamba Mungu aliniweka wakati ule akiwa na sababu. Maana huenda pengine ningekufa kwa kipindi hicho, pengine singeweza kufikia kutoa ujumbe. So ikawa inanitia moyo, kumbe Mungu ulikuwa na makusudi na lengo la kuweza kunihifadhi ili nikaweze kuwa baraka kwa maisha wengine. Naam. Kitu ambacho niliweza kujifunza ni kwamba shetani anaweza kuwa amekutegea mitego. Lakini ukiwa katika hali ya maombi na kumtegemea Mungu katika zile huduma unapoziendea, unakuta hata kama shetani atapanga njama kwa njia moja, Mungu atazitawanya kwa njia saba. Kwa hivyo nashukuru kupitia kwa hilo jaribu, shetani alikuwa amepanga yake, lakini Mungu naye akategua ile mitego. Na leo niko hapa ili nikaweze kukuambia kwamba Yesu anaweza. Maana alinitoa katika mitego hiyo ya kuweza kutumbukia kwa shimo, na sasa niko mzima nikitangaza fadhili za Bwana. Ninapoelezea watu ushuhuda huo,
nasikia kutio moyo na naamini ya kwamba kuna mtu pia anafunguliwa mahali. Maana kuna wengine pengine hata unaweza kuta pengine ni mhuduma, lakini unapopitia challenge una pengine unaona umechoka ama unasikia kuacha, usiwache. Zile vita ni vya muda na majaribu ni ya muda, usiwache. Kazi ni kuendelea mbele, kukaza mwendo, na utakuta mahali Mungu alikupangia kufika lazima utafika, na kuna ushindi pia katika hali ya kutokata tamaa. Nidimishe kusima yenye nimeimba katika lugha ya kinyumbani ya kitaita.